Saa zingine tunaongea tu gharama ya maisha imepanda, lakini hatuelewi imepanda kwa sababu gani, ama ni mpango gani tutaifanya ndio iteremuke. Ndio unaona watu wengine wanazungumzia hiyo gharama ya maisha mpaka wanaweka sufuria kwa kichwa. Hawakuelezi hii kuweka sufuria kwa kichwa itasaidia kupunguza gharama ya maisha kwa njia gani. Na ni kushindwa tu kuelewa. That's the problem. So we have a plan on what we want to do.